Nurdin, vipi mwanangu? Alhamdulillah. Ah, baba, nimeshinda mimi baba, nimeshinda. Mashallah. Nimeshinda mwanangu, nimeshinda baba. I'm very confident. You okay? You waiting for telegram? How was your cancer? Yeah, well, baba, show me. I'm waiting. I'm ready to send message. Show me. Send it now, WhatsApp. Send for telegram. Alhamdulillah. انت هيك فينش؟ ايوه خلص كنسل. ايوه يلا ايوه نشوف. شكرا. Umekanseli order? Naam. Ah, pole baba. Ah, nimeshinda mwanangu. Umeshinda sasa. Ah, nimeshinda mwanangu, nashukuru Mwenyezi Mungu baba. Acha tu tena, niko 24,000, niko 24,000. Yaani wewe sasa hivi ulikuwa katika mazingira gani? Yaani nimekuwa kejani mimi, nilikuwa niende shift ya kwanza, lakini sikuwa hiyo shift nyingine sikuenda, nikakuwa niko off leo. So ah, nashukuru Mwenyezi Mungu baba, nimeshinda. Ah, hebu angalie ile confirmation, kuangalilie confirmation number. Ah, sawa, fresh. Ah, baba nashukuru Mwenyezi Mungu. Tena nime namba ya chini kabisa, 24,000, so mbaya. Ah, sasa sinangoja mpaka visa ianze sasa, hiyo visa bulletin. Like si tutakuwa kama mwezi ya pili sasa kufanya interview. Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Hapo fresh.